Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema ya kuwa Kursk tayari iko chini ya udhibiti wa nchi yake ya Urusi. Na je, majeshi ya Ukraine yako sehemu gani mpaka pia rais wa Urusi aweze kuzungumza hivyo? Basi pia katika undani wa taarifa hii ya kila ambacho amekizungumza rais huyo utafahamu hapa. Cha msingi ungana nami hadi mwisho wa ripoti hii. Na pia baada ya ripoti ya kuwa Urusi inaidhibiti Kursk hadi sasa, pia utasikia kila ambacho rais huyo ameweza kuzungumza ya kuwa usitishaji vita baina ya Urusi na Ukraine ni mgumu zaidi. Pia ameweza kutaja sababu ambazo zinasababisha usitishaji vita kuwa mgumu zaidi baina ya Urusi na Ukraine. Nikianza na ripoti kutoka mkoani Kursk ambako rais wa Urusi amesema ya kuwa tayari Urusi iko katika udhibiti kamili wa hali katika mkoa wa Kursk. Tayari Urusi iko katika udhibiti kamili wa hali katika mkoa wa Kursk, na kundi la wapiganaji la Ukraine limezuiliwa kabisa katika eneo hilo. Rais Vladimir Putin aliyasema hayo katika mkutano na waandishi wa habari baada ya mazungumzo na mwenzake wa Belarusi anayefahamika kama Alexander Lukashenko huko Kremlin siku ya jana Alhamisi ya Machi 13, ambako Putin alisema ya kuwa hali iko chini ya udhibiti wao, yani Urusi, na kikundi kilichovamia eneo la Urusi kiko peke yake, ambako pia Putin alikazia ya kuwa hiyo ni kutengwa kamili na udhibiti kamili wa risasi. Amri na udhibiti wa askari wa Ukraine katika eneo la uvamizi wao katika mkoa wa Kursk umepotea kabisa. Kiongozi huyo wa Urusi amesema hivyo, ikiwa katika hatua za kwanza wiki moja au mbili zilizopita wanajeshi wa Ukraine walijaribu kujiondoa huko kwa vikundi vikubwa. Sasa haiwezekani. Alisema sasa wanajeshi wa Ukraine wanajaribu kuondoka huko mkoani Kursk katika vikundi vidogo vya watu 2 hadi 3 kwa sababu kila kitu kiko chini ya udhibiti kamili wa risasi. Putin amesema hivyo. Vifaa vimeachwa kikamilifu na haiwezekani kuviondoa, vinabakia hapo, na hiyo ni kwa hakika. Na ikiwa wanajeshi wa Ukraine watazuiwa kimwili katika siku hizo, hakuna mtu atakayeweza kuondoka katika jimbo la Kursk, ambako chaguzi mbili tu zitapatikana, yani kujisalimisha au kuangamia. Mkuu wa nchi ya Urusi Bwana Vladimir Putin amesema hivyo kuhusu taarifa ya kwamba tayari vikosi vyake vya Urusi vinadhibiti jimbo lote la Kursk, huko pia bado wanajeshi wa Ukraine wakisalia katika baadhi ya maeneo na wengine wakiripotiwa kuondoka katika vikundi vidogo vya watu 2 hadi 3 katika eneo hilo. Rais wa Urusi pia alisema ya kuwa vikosi vyake vinakomboa makazi yote karibu na Sudiza katika mkoa wa Kursk moja baada nyingine. Rais huyo alikazia hivyo, ambako aliongeza kuwa ana imani ya kwamba mipango yote iliyowekwa katika eneo la uvamizi huko mkoani Kursk itatekelezwa kama ilivyo katika maeneo mengine ya mstari wa mbele wa kivita, na hiyo inahusu Sudiza na makazi ya jirani. Sasa wanachukua tena moja baada nyingine. Putin amesema hivyo baada ya ukombozi wa mji wa Sudiza, na kila ambacho pia amekisema ya kuwa tayari vikosi pia vinadhibiti eneo kubwa la Kursk. Rais wa Urusi pia siku ya jana wakati akizungumza na Lukashenko aliweza kusema ya kuwa usitishaji vita na Ukraine ni mgumu zaidi, ambako rais huyo alisema ya kuwa udhibiti unawezekana wa kusitisha mapigano nchini Ukraine ulikuwa ni mgumu zaidi. Mkuu wa nchi alitaja swala hilo akijibu swali katika mkutano wa waandishi wa habari kuhusu mtazamo wa Moscow kwa wazo la kusitisha mapigano kwa muda, ambako alisema ya kuwa Urusi haikuwa kinyume na pendekezo hilo, lakini alidai ya kuwa kuna baadhi ya vitu vingi vinapaswa kuzingatiwa.
ambako Putin alianza kwa kuhoji wakati akijibu swali hilo ya kuwa je, masuala yatatatuliwa vipi katika mstari mzima wa mbele ambao una urefu wa karibu kilomita 2000. Putin alihoji nani atatoa amri za kusitisha mapigano na bei ya maagizo hayo ni nini. Unafikiria karibu kilomita 2000, nani ataamua wapi na nani amekiuka makubaliano ya uwezekano wa kusitisha mapigano pamoja na kilomita 2000, na ni nani atakayemlaumu nani kwa kukiuka makubaliano hayo? Hayo ni masuala yote ambayo yanahitaji uchunguzi wa makini kutoka pande zote mbili. Putin aliweza kujibu swali hilo kwa namna ya kuhoji maswali katika kumaliza vita hivyo. Putin pia alisema ni muhimu kufikiria juu ya hali katika mkoa wa Kursk ambapo vikosi vya Urusi vilikuwa vinaondoa vikosi vya kijeshi kutoka Kiev. Alisema ikiwa watasitisha operation za mapigano kwa siku 30, hiyo inamaanisha nini? Alihoji Putin kwamba wale wote walioko huko watajiondoa bila vita, kwamba wanapaswa kuwaacha huru baada ya kufanya uhalifu mwingi dhidi ya raia, au uongozi wa Ukraine utawapa amri ya kuweka silaha zao chini na kusalimisha tu. Je, hiyo itakuwaje? Hajulikani wazi. Putin pia aliweza kuhoji hivyo kuhusu hali ya huko mkoani Kursk nchini mwake Urusi. Putin pia alizungumzia suala la jinsi Ukraine itatumia usitishaji mapigano wa siku 30, ambako Putin pia alihoji ya kuwa siku hizo 30 zitatumikaje kwa madhumuni ya kuendelea na uhamasishaji wa kulazimishwa nchini Ukraine, kwa madhumuni ya kusambaza silaha huko, kwa madhumuni ya wafanyakazi wapya waliohamasishwa kupata mafunzo, au hakuna kitu cha aina hiyo kitakachofanyika. Kisha swali linatokea, ni jinsi gani masuala ya udhibiti uhakikisho yatashughulikiwa? Wanawezaje pia kuhakikisha, na jinsi gani watahakikishiwa ya kuwa hakuna kitu cha aina hiyo kitakachoweza kueleweka katika ngazi hiyo? Hayo yote ni masuala mazito. Putin aliweza kuhoji hivyo kuhusu kumaliza vita vya Urusi na Ukraine kwa muda ambao pia Ukraine iliweza kukubaliana na Marekani huko Saudi Arabia kuhusu kusitisha mapigano hayo kwa muda wa siku 30 zijazo. Hivyo basi Vladimir Putin aliweza kuhoji hivyo kuhusu hatua hiyo ambayo Marekani inasimamia katika kumaliza mzozo huo.